Jua si muda mrefu mamaka alitoka naye nyumbani akasema mtoto huyu aliamka ndani ya miba, lakini niliona kitu kingine kimefura hivi kwa mkono. Nikasema ni ile dudu yenye uwange inafura watu, ile acha nifinye. Nikajaribu kufinya haikutoka. Mamaka akasema atapeleka kwa hospitali. Akapeleka kwa hospitali, wakajaribu kuweka tu dawa na ikabaki tu hivyo. Sasa Jumapili tulikuja na yeye hapo kwa kanisa. Sasa tumekaa, pasta ameombea watu wote, sisi tumeenda, ametuombea, akaanza kuombea watu wote hapo. Sasa mtoto ule akanipatia kitu hivi kwa mkono. Anti, angalia hii. Angalia hii, una. Yaani ni mimba ingine mrefu, nimetoa kwa mkono. Nilikuwa nafikiria ni nyoka inatoka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu pasta alikuwa naomba, na hii kitu ikatoka kwa mkono yangu. Yaani ile mimba imeishi kwa mkono ile mwezi, lakini mimba ile iko tu fresh. Iko tu ni kama imedungwa tu saa hiyo. Hiyo mimba tukitafuta pale utaipata. Kuna mwenzangu alichukua akaitupa chini, lakini mtoto mwenyewe alikuwa anasisitiza aende naye nyumbani, aende aonyeshe wazazi wake. Sasa vile tulifika nyumbani tukawaambia wazazi wake. Akasema, "Na hiyo mimba nayo iko wapi?" Akaniambia, akasema chanje alichukua akatupa. Lakini alikuwa anataka sana kupelekea mama yake. Bwana asifiwe. Lakini ilibaki tu pale. Lakini mtoto kwa barabara nilienda naye akisema, "He, pasta ameniombea mpaka ni mimba hii ikatoka. Sitakosa kwenda kanisa." Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia, "Unaona sasa? Yeye wewe unalalanga tu kwa nyumbani. Mama akijaribu kulala wewe tunasema uende kanisa. Sio ulikuwa umekataa kwenda kanisa. Mimba hii haijatoka." Bwana asifiwe. Mtoto akaniambia, "Anti, sitakuwa nakosa kwenda kanisa. Hata kama madhara atakuwa na baba kama amelala, mimi nitamwambia nipatie simu yangu nikupigie unipitie. Sitakwenda kwa kanisa." Bwana asifiwe. Yaani nimeshukuru Mungu nikasema kwamba Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata kuna picha ilikuwa hizi zenye mko natupatia Jumapili za kanisa. Ilikuwa kwa nyumba yao. Alichukua hiyo picha bila babaka alikuja, nilikuwa tu ndani. Akakimbia nao pia. "Daddy, angalia hii picha, ona huyu pastor ndiye ameniombea mpaka mimi nitatoka kwa mkono wangu." Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikasema jina la Yesu litukuzwe. Mtoto sababu anasema kama singeenda kanisani, pastor ule akaniombea, mimba ile haingetoka. Sababu ilikuwa imeishi kwa mkono, ilikuwa sasa kweli sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo, na Mungu awabariki. Amen.